Leo napenda kuwakumbusha kuhusu umuhimu wa mikoko katika mazingira yetu. Mikoko ni nini? Mikoko ni aina ya miti au vichaka inayokuwa katika maji chumvi, katika fuko za bahari, hususan kanda za tropiki. Inakadiriwa kwamba kila mwaka misitu ya mikoko inakata na kuharibiwa karibu kilomita 1000 za mraba kutokana na ukataji ovyo wa mikoko. Umuhimu wa mikoko ni nini? Mikoko kwanza inasaidia katika chakula kwa viumbe mbalimbali wa baharini, lakini pia mikoko inasaidia kama makao ya viumbe mbalimbali kama vile ndege na samaki. Lakini mwisho, mikoko inasaidia kuzuia mmomonyoko katika fuko za bahari. Katika muktadha wa mabadiliko ya tabia nchi, ni jukumu la kila mmoja kuipenda, kuihifadhi na kuitunza mikoko ili kuokoa mifumo ekolojia ya fuko na bahari. Paza sauti, chukua hatua. Okoa mikoko kwa ustawi na uhimilivu wa bahari dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi.